Sana. Leo nataka kuhubiri somo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo somo lonipa Mungu linahusu ndoa. Unajua leo hii kuna walio kwenye ndoa wanataka kutoka nje ya ndoa. Na kunaambiwa wana ndoa wanataka waingie kwenye ndoa. Si ndio eh? Kwa nini walio kwenye ndoa wanataka watoke nje ya ndoa? Na kwa nini wenye ambao hana ndoa wanataka waingie kwenye ndoa? Ushajiuliza maswali kama hayo siku moja? Huyu ambaye hana ndoa anataka aingie kwenye ndoa kwa sababu ni haki yake kuoa, kuolewa. Si ndio eh? Maana Biblia inatuambia ikiwezekana kama huwezi kuishi mwenyewe basi na uoe. Lakini ukiona unaweza kuishi mwenyewe basi na ukae. Si ndio eh? Ujikane sawa sawa. Usiuchafue mwili wako kwa sababu ni hekalu la Roho. Si ndio wapendwa eh? Leo naongea sehemu kidogo nzuri. Hii naongelea upande wa ndoa mzuri. Sasa hiyo siku nyingine Mungu atazonipa ndo nachambua kwa nini ndoa nyingi zinashuka thamani. Kwa nini baba na mama wanagombana? Kwa nini wazazi wakati mwingine wanawachukia watoto? Sasa leo siongelea. Leo naongelea shamba laini, umoja wa ndoa. Si ndio eh? Heshima ya ndoa. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie Waefeso. Waefeso 5. Wa mabinti na vijana sikize maana kesho na kesho tutakula anamelemeta. Kosipolinasa hili vizuri itakusumbua kidogo kiingia kule, maana ile lile shamba ni migogoro. Kila mtu ana fomu yake kiingia kwenye hilo shamba. Si ndio? Kuna za kikoloni, kuna za neema, kuna za namna nyingi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika wote. Neno la Mungu linasema hivi. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Si ndio eh? Kwa hiyo kumbe binti na kijana wanapokubaliana wakasema sasa nataka niwe mke, sasa nataka niwe mumeo, si ndio eh? Kumbe kila mmoja anaacha wazazi wake. Binti anaacha wazazi wake, kijana anaacha wazazi wake. Wanaambatana hao wawili, wanakuwa mwili mmoja. Baba anakuwa kichwa, mama eh? Mkia eh? Baba anakuwa kichwa, mama anakuwa mwili. Si ndio eh? Mkia pia, hata mkia sio mbaya. Bado ninarudi pale pale, simsaidizi. Nao napenda kula mikia sana. Si ndio eh? Mama naomba useme nampa mkia wa ng'ombe, maana huyu nilekea napenda sasa mkia wa ng'ombe. Huyu. Lakini umekuja vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wawili wakishakubaliana, si ndio eh? Watakuja kanisani. Watuthibitishie kwamba wako tayari. Wameshafanya hatua zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio eh? Si unajua kuna hatua hapo eh? Kuna posa, kuna mahali, kuna vitu vingine vingine huko, si ndio eh? Kabla anamelemeta. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakishakubaliana na kanisa likakubali, wameridhiana hao wawili, watapofunga harusi yao wataambatana wao wenyewe, wataenda kuanza mji wao mpya au makao yao mapya, watawacha wazazi wao, wataanza maisha yao mapya. Si ndio eh? Unaingia kwenye bustani ya kwako, haina miti, ni shamba tu, wewe ndio utajua utapanda nini pale. Si ndio eh? Ili eneo lako likae lenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Wakorinto.
Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya saba Wakorinto wa kwanza sura ya saba mstari wa 39. Tumefika wote? Neno la Mungu linasema hivi: mwanamke ufungwa madamu mumewe yu hai, lakini akiwa mumewe amefariki yu huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye katika Bwana tu. Hivi kimeeleweka? Kwa kumbe watu wakishafunga ndoa, umefungwa na mbingu, si ndio? Ndoa yote Mungu anaheshimu, maana ni takatifu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitachokufanya uwe huru ni mmoja adondoke, lakini sio mnaparangana, kachukua kisu, umechukua panga, kachukua bastola, umechukua jembe, ukasema napita hivi. Hilo somo litakuja, si ndio? Itakuja, maana nabii yake. Bwana asifiwe sana. Kwa mke na mume wakishashikamana, wamefunga pingu za maisha yao, kitachoweza kuwatenganisha ni mauti. Bwana asifiwe sana. Kwa vile alivyo, ndio hivyo ulivyompendea. Unatakuwa ujiongeze, ujiulize, napungukiwa na nini mpaka naona hiki chanzo? Kuna kitu gani nakosea mpaka mke au mume wangu anakuwa hivi? Je, natakiwa nikaaje ili mume wangu aridhike, ili anitambue mimi ni nani, ili ajue nasimama kwenye zamu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nje hapo, kuitengua ndoa ni ngumu, si ndio? Kuitengua ni ngumu, isipokuwa mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata na hivyo, si ndio? Nairudia ili niweke vizuri, kuna namna ya kuitengua ndoa ikiwepo kuna sababu, labda mume aamini, labda mke aamini, akaondoka kwa ila zake, basi unakuwa uko huru, si ndio? Aondoke yeye mwenyewe, aseme yamenishinda, kusanya vilago, nenda, mume yuko huru, mke yuko huru. Lakini mkiwa ndani ya nyumba mnaishi, unasema wai, mimi sina ndoa. Una ndoa na kati uko ndani ya ndoa? Chukua vilago zako, sema yani hapa nilisahau njia, litakuwa naelekea Kanani sio Misri, si ndio? Hapo najua kabisa hutaki kurudi te. Ukiona mume, wanaume wanaga tabia hizo sana, ila wanawake mambo akiwa magumu, sameni tu mama zangu. Unajua kitendo cha kuondoka nyumbani kwenye mji wako, unampa adui nafasi kubwa sana pale, kwa sababu wewe unasema wacha niende nyumbani, kama ananipenda atakuja. Wengine wanasema nilikuwa na supply, subiri nafasi. Mwingine anasema nilikuwa na subiri, maana hujui nyuma ya pazia labda kuna kama mtu ndo analeta shida. Maana ukimwona mke amebadilika, basi huko nje kuna mtu analeta shida. Ukiona mume amebadilika, basi huko nje kuna mtu analeta shida. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa tuwe ni watu wa kuishi katika utakatifu, tuwe watu wa kuwa na kiasi, tuwe watu wa kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kuhubiri neno la Mungu kwa ufasaha, ili adui anapokuja asikujaribu. Lakini leo wachache wako, wachache wanaweza kustahimili. Akikumbuka pale mume wake amemkoroga, anatembea huko barabarani, yuko mbili mbili tano tano ziko kichwani, dada samani, naitwa mashine ya kusaga na ukoboa. Umeulizwa? Yaani yale mawengi ya kule kuvurugwa na mister yalikuta wanatembea barabarani, network hamna. Samani kaka, unaitwa nani? Mimi nafanya benki, nafanya ofisi ya pale ya Magufuli, ile benki. Kwa hiyo karibu. Umeulizwa hayo yote?
kwa sababu fahamu zako zimeshavurugwa, ile ndoa imekuingiza mahali ambapo sio. Kwa hiyo utakutana naye huko na muona ni mrembo kuliko atolewa kwako. Kutokana na ufahamu ya diko, natafuta faraja pasipo faraja. Unatafuta upendo pasipo upendo. Sasa unakutana akina Delila. Unakutana akina Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Farao alikuwa akizaliwa mabinti ma vijana anasema wauawe. Maana kwa anataka tu kuoa mabinti tu. Anasema nisipooa mimi vijukuu vitukuu na vilemba vitaoa. Na Yezebel kazi yake kwa kifanya ni kuangusha makuani. Akijua tu hapa kuna kuani, atakuja na harufu zote za uharibifu. Uingie ujae kwenye 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amina. Rudie tena ile somo linasemaje, huo mstari 13? No, Wakorinto wa kwanza sura 7 mstari 39. Mtu mwingine asome, labda Biblia yangu inasoma tofauti. Mtu mwingine asome Biblia yake, ili asija kasema mtumishi ile neno lilisoma mbona mimi siona kwenye Biblia yangu. Neze. Amen. Mwanamke ufungwa maadamu mumewe yu hai. Lakini akiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye. Katika Bwana. Amen. Sindio eh? Kwa hiyo yule ni wakwako tu. Sindio eh? Maana mbingu imeikubali. Na sisi kama watumishi ni mashahidi. Kwa maana umemdhulumu wenzako, tayari wa safari hiyo ulipaswa umwambie Bwana we, hii safari nilitamani lakini sitaki unipose, sitaki utoe mahali, pita hivi. Lakini kampunga umekula cha kuagwa ka send off. Na huduma zote za huko nyuma zimetendeka. Alafu unakaa miezi miwili mitatu, uy, sitaki kuolewa mimi. Sio bure mamangu alikuwa hataki kuolewa. Sio bure babangu aliachana na mama. Kama ndio haya, umeona eh? Unatakiwa usome nyakati kabla ya matukio. Amina. Sio tukio limetokea ndio unaanza kujuta. Unatakiwa tukio likitokea huko ndani ya ndoa, tafute namna gani kulitatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ila nikasema namna ya kuivunja ndoa. Si ndio eh? Namna ya kuvunja ndoa, naubia tu msamano huko kwenye B ya ndoa. Inasema hivi kwenye Wakorinto hao, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 hiyo hiyo mstari wa 15 nasema hivi, lakini yule asioamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki. Si ndio eh? Unakuwa huko huru. Si ndio eh? Lakini leo watu wanavunjaje ndoa, sisi tunazivunjaje? Unasema he. Ile muujiza naye mwacha mke wake, naoa. Unajua ile mtu ni mharibifu. Si ndio eh? Kwa sababu ndani yake hamna uokovu wa kweli. Ana uokovu, ana ile dini ya utaisisi. Kwamba sisi ndio waanzilishi wa dini. Wacha nikasomee kitu fulani. Lakini ndani yake hana mafuta ya kile kitu. Mtu anakuja anakulia, mtumishi niombee, ndoa yangu imeharibika. Wewe unaweza kumsumbua? Ili ufaidike nini? Biblia nasema aharibia ya mwenzie na ya kwake itaharibiwa. Amen. Eh? Wewe ukipenda kula vya wenzako na vya kwako vitachukuliwa. Si ndio eh? Kwa lazima tuwe watu wazuri, tuwasaidie na wengine wamjue Mungu. Si ndio eh? Mungu ndo anayofanya, sio mwanadamu. Kama ulimpenda yule mwenzako ni kipofu, ndio yule anewa kwako huyo. Si ndio eh? Kama ulikapenda kale ka kilema kako hapa chini na kakusanya kama katoto kachanga, ni wa kwako. Maana walikuepo nao wapenda, lakini ulimuona yule ndo anaokufaa. So amekuja nao tembea vizuri, wanajipamba pamba huku nje wanasema alalala. Nilikuaga wapi? Hivi padri, tunaweza kuwa 20. Jamani, ukiona mtu anaoaoa kuna laana huko kwao. Ukiona mtu anaachaacha kuna laana huko kwao. Ukiona mtu anapiga piga kuna laana huko kwao. Ukiona mtu mkorofi mkorofi kuna laana huko kwao.
lazima apone, akubali yeye mwenyewe. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana ndoa ni upendo. Na kushikamana, kusaidiana ili muwe na maisha mazuri. Kuna vitu mke hawezi kufanya yeye mwenyewe na kuna vitu mume hawezi kufanya yeye mwenyewe. Mume ukimwambia kutafuta hela ni bingwa. Mpe kazi za kupika pika na kufua. Geuza hiyo, yani geuzaneni pale. Mwambie baba mimi naenda kutafuta shekeli, weka nyumbani. Uone. Kama hajakwambia tuachane. Utaenda utafuta kazi paka rodi jioni utaba ameosha vyombo. Nyumba bado haijafagiliwa, haijapambwa, siyo japigwa nini, chakula bado. Akipika bado anajua kuna mambo mengine anatakiwa tena. Ha, anasema basi. Hapana. Huku sasa ni kuolewa. Si ndio eh? Yeye mwanaume ambaye atafuta hela na bidii. Lakini usimpe zile kazi ambazo ni za mama pale nyumbani. Ataona umemdhalilisha. Na kuna kazi ambazo baba atakiwa mpe mama, akimpa mama atakuwa amemdhalilisha pia na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana pewe sifa. Amen. Tunaenda vizuri eh? Amina. Waibrania 12. No, Waibrania 13. Mstari wa 4. Tasoma hadi wa 6. Inasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na malazi yawe safi. Kwa maana uasherati na uzinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata wathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa eh? Au nirudie tena? Ndoa na iwe safi kwa watu wote. Kusiwepo na mtu wa kutoka nje kuleta matatizo ndani. Si ndio eh? Unajua kuna watu wanaokota huko chakula kibaya, wanaleta ndani wanalisha wengine. Baadaye kikishalibika huko ndani unaweza kusema baba ndio ulileta. Ingawa tunajua ndio uliokota. Naye baba anakatoka nje ameleta chakula kichafu. Mama ndio ulileta. Kumbe anajua ndio ameleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wewe ukijua umelishwa huko kunguru, naye katafuta kuwalisha kunguru huko nje. Acha familia iendelee huko ndani. Ume mama nimelishwa kunguru huko nje. Kwa hiyo sasa naomba tu unitenge eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wameondoka pasipo hatia, pasipo haki. Simuone hivyo vitu eh? Kwa sababu mtu aridhiki na chakula anachokipata. Aridhiki. Kwa anachofanya sema kile cha pale kwa jirani kile kinekwaga sijui na mafuta ya kupikia. Kitamu kweli. Wewe umejuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema muwe radhi. Mama hapa ndio natakuwa mjazie hili. Bwana asifiwe sana. Hii eneo la hapa huu msisitizo sio wa wanaume. Sawa eh? Ila habari ya maradhi yawe safi ni pande zote. Kwa maana uasherati na uzinzi Mungu atahukumia. Hii ni pande zote mbili. Si ndio eh? Kuna mmoja anaweza kawa msumbufu. Lakini anasema mtara tano. Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Jamani hii ni upande gani zaidi? Mama unafikia nataka kuachwa akose hata 200 pale nyumbani, ashikeshike tu apate afya. Mama yani wewe kosa lakini mwachie hata 2000. Haike kwenye pochi mtu akijasema mimi wangu ananipa na mjeta hata 2000. Anapata afya hata asipokula chakula. Kuwa mwe radhi. Baba akiwa anaelewa baba hana. Akiwa anachoelewa baba anacho. Si ndio eh? Maana hii sio sehemu wanaume. Mwanaume akiwa na hela anajielewa, sawa ile usina hela hata stoki ndani ya nyumba leo. Mifuko meupe pe. Ataka huko nyumbani anawaza kichwa, nitapataje tena kesho hela? Leo akikosa 100 anawaza kesho atapata wapi 100? Lakini mama ukimwambia sina hela. Ipi mnaaminigi wanaume wanakosaga hela? Wangapi wameokoka wanaaminigi ile wanaume wanakosaga hela? Jamani.
Muogopeni Mungu ati msije mkawa mnasema kufurahisha tu watu. Naamini baba akisema analo, naamini kabisa hana hela. Hebu nyosha tena mikono kweli kama wako. Eh? Bora hata mama nani? Eh? Unaamini? Basi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kweli tumeokoka. Maana hata kwangu pale nyumbani haaminigi. Sasa mimi nashangaa kama nyinyi mnaamini. Hata waamini, kumbe ni kabila moja na yule wa nyumbani pale. Maana nikimwambia sina, yani yuko tayari aende kumute paka na mifuko, asema baba hivi ni kweli unanitania? Maana wewe una utani sana. Akikuta kuna hela ukimwambia hiyo ni ya ofisi, akwambia hapana. Baba hapo umenidanganya. Hapo hapo paka alizike. Shughuli. Kwa hiyo tujitahidi tuwe radhi na vile vitu tulivyo navyo. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Anasema tena. Kwa kuwa yeye mwenyewe asema sitakupungukia kabisa wala kukuacha kabisa. Si ndio eh? Unajua ndoa imeshabarikiwa, mbingu imeanza kubariki. Alafu kanisa ikafuata. Si ndio eh? Kwa kama mbingu imekukubali, na maana Yesu na baba yake wametukubali. Kwa hiyo baraka ni lazima. Hata kama kutakuwa na kisulisuli ni cha kupita tu. Lakini neema iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata kupungukia kabisa wala hata kuacha kabisa. Hata wasubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye sitaogopa. Unaona? Paka hapa Mungu anajivua, anasema kama unathubutu kusema Bwana ndiye atakayenisaidia, basi uwe radhi na vitu ulivyo navyo. Si ndio? Kama unaamini Bwana hata kupungukia, Bwana atakuacha, lakini mzee akwambia leo yani nimekula msoto sina hata 100. Unasema oi, hii mambo ya uokovu hii sasa baba. Wewe sasa Nenda tu katafute kazi zingine. Paka na kulala njaa. Wanaume wenzako wanapiga kazi wanakuja na hesabu, wewe eti ni Yesu kitu gani? Yesu anataka kubariki, akupitishi shamba laini. Anakupitisha kwanza kwenye dhiki za kiroho, ili unapokutana neema unajua umeipataje, unajua utaitunzaje, unajua utaimilikije. Lakini ukishushiwa tu Elia alishushiwa maana akuelewa. Anaambiwa bado safari hujamaliza. Bwana, yatosha. Maana yeye hakuwa anahitaji chakula. Yeye hakuwa anahitaji kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Amen. Twende kwenye Waefeso tena. Efeso 5 mstari wa 28. Tumefika. Biblia inasema hivi. Hivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao. Kweli mimi kwenye hilo najua. Jukumu langu. Jamani, wanaume lazima tujifunze kuwapenda wake zetu. Ni jukumu letu. Hilo kweli mimi nalitambua. Baba kaka kuna madhaifu labda kidogo, lakini sio sana. Hilo nalitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama angekuepo mjemuuliza hilo. Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Hivyo hivyo imewapaswa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Si ndio eh? Imetupasa sisi wanaume na sisi kuwapenda wake zetu kama miili yetu navyoipenda. Si ndio eh? Maana tayari yule amekuwa mwili mmoja. Si ndio eh? Sasa mtu unaweza kuchukia mwili wako. Utauchukia labda umejikoroga na mikorogo imekataa kwenye mwili. Unasema uwi, na uchukia mwili wangu sasa hivi. Bora ningebaki na ile black beauty, ilikuwa ni ngozi ya kama black mamba inatesa. Sasa nimekuwa mzungu. Hakuna hata anayonitamani tena. Dawa ya colorite imeisha.
nitapaka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea paka mstari wa 30 eh. Ngoja ndio mstari wa 29. Maana hakuna mtu auchukie mwili wake popote, bali uulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyotutendea kanisa. Si ndio eh? Hakuna mtu anaweza akauchukia mwili wake, bali ni kuulinda na kuupendezesha kama vile Kristo Yesu alivyofanya juu ya kanisa. Yesu akuangalia kuna mataifa wapagani. Yesu akaona kuna mataifa yako tayari kumpokea. Lakini Yesu alisema niko tayari kumwaga damu kwa ajili ya kabila zote na mataifa yote. Si ndio eh? Uokovu sio dini moja au sio dhehebu moja. Kila mtu akisikia habari nzuri anaifuata ile neema, anasema pale ninapotakuwa nikae. Si ndio eh? Kila mtu naamini kuna mahali alikuwepo mwanzo. Lakini kadi anavosogea anasikia kuna neema mahali fulani inamvuta. Kwani wewe? Yule Mungu wako aliyompa wokovu wako ndio huyo anakusogeza. Anakuambia mhm. Hapa. Unaanza kujiuliza hivi nilikujaje kujaje hapa? Sio kwa akili zako, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuende kwenye waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 2. Leo nataka nikimbie sana. Maana kitabu ni virefu kidogo. Tumefika wote? Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Ni ukurasa 1191. Kana una Biblia zote mbili. Nisome. Kadhalika, upande wewe na nyinyi wa mama. Kadhalika nyinyi wake watini wa umezeni. Kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa matendo, kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mesikia? Hapa ni upande wa kina mama. Sasa Yesu anahubiri hapa eh? Natakuwa nyinyi sasa mwe mvuto kwa wale wengine wasioamini. Si ndio? Wakijiona mama mchungaji unavyojitoa, unavyomtukuza yule Mungu, unasema asante Mungu kwa kunipa baba mchungaji, asante Mungu kwa kunipa mume mchungaji, hakika baba tutasonga mbele. Ya unavyopiga vile vita, ungesema kama huyu mama mchungaji anapiga kazi na mume, je, na mume wake natakuwa niende pale. Lakini akija hapo baba anakaza, Bwana Yesu asifiwe mama. Yaani huyu mwanaume tu yani ni ulokole, yani mimi tu yani sijui nitoka naye wapi. Nako ulokole. Mimi sikuandaga hata sitakuwa mama mchungaji. Nataka tu mtu wa kawaida tu. Umeona? Sasa una matendo ya kumvutia muumini, una matendo ya wale kondoo kuwa sababu ya wewe kuwaleta kule. Si ndio eh? Kuna takiwa baba na mama washikamane, ndio maana kuwa mwili mmoja. Baba akihubiri, tumisho Mungu karibu, kaa hapa. Unavua ile jozi la kusema mimi ni mke wa mchungaji. Si ndio eh? Mbingu zinajua, lakini huku kwenye matendo unalivua kwanza. Unaifanya ile sehemu yako. Karibu tumisho wa Mungu. Kaa hapa. Karibu kaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu akuongezee imani, Mungu akuinue zaidi na zaidi. Unamjenga. Amina. Baba akija hapa, pokea. Amen. Anasema basi nimelainika hapa hapa. Siendi kwingine. Lakini kama kuna tofauti, baba ukupokea, mama za hoi, hamna hata kitu hapo. Pokea, napokea nini by the way? Ni mkate? Ni ugali? Kitu gani hicho? Mama anakuwa ndo mpingaji. Kanisa halikui, maana mama analaani, baba anabariki. Mama analaani, baba anabariki. Kwa miungu inakataliana. Lakini mkuenenda pamoja na ndio baraka zinaenda.